Barabara wapanue, hii ni kona sharp na barabara ni ndogo. Sasa lori ilikuwa inaingia na hii barabara ni ndogo, yani sasa ilikuwa imekuja mbio. Nilikosa mwelekeo, hiyo gari kaingia kwa trela. Hii ni kona. Coordination, wakati kuna ajali imefanyika, tuwe na coordination mzuri ya kwamba watu waweze kufika haraka, tuweze kusaidiana. Nashukuru watu wa community ambayo at least wamesaidia.